Karibu mtazamaji wa Banya Leo TV. Kama ndo kwanza unaitembelea channel hii, ni kuombe tu usisahau kusubscribe channel YouTube wetu ili uweze kupata yale yote yaliyojiri ndani ya channel hii. Karibu mtazamaji, tuweze kuyatizama yale yote ya kimichezo, hususan katika maisha ya wanasoka wote ambao walisakata kabumbu la Tanzania, kwa wale waliopo na wale ambao hatupo nao, lakini mchango wao katika soka haujasahaulika. Lakini kwa siku ya leo mtazamaji, nakuletea historia ya aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye alikuwa mchezaji mahiri na hodari katika klabu yake. Saidi Swedi Saidi, huyu ni mzaliwa wa Kigoma, Tanzania. Alikuwa ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na pia alivitumikia vilabu mbalimbali wakati huo kabla ya kuamua kustaafu soka. Alikuwa mchezaji aliyetumikia klabu ya kurugenzi ya vijana, na hapo alionyesha uwezo mkubwa ndani ya klabu yake ya kurugenzi, na kiwango chake kilionekana katika mashindano ya kombe la vijana mwaka 1990 kule Tabora, na alifanikiwa kuwa mfungaji bora wa mashindano na alisaidia klabu ya mkoani kwake Kigoma kuchukua ubingwa. Alikuwa akicheza kama fullback, halafu baadaye alipandishwa juu na kucheza namba 9 kabla ya kwenda Jangwani. Alitumikia pia klabu ya supermarket na klabu hiyo ya mkoa wa Kigoma. Alikuwa mchezaji mwenye sifa ya kupiga mashuti makali hata alipokuwa kwenye mbio, na ndio hilo lilompelekea yeye kupachikwa jina la Skudi, kombora la masafa marefu. Alijiunga na klabu ya Young Africans, na hapo alikuwa mchezaji alisumbua sana klabu ya Simba wakati huo. Kila walipokutana na watani wao wa jadi, aliwafanyia ukatili, mpaka kuna kipindi katika ligi ya Muungano mnyama alipigwa mbili kipindi cha kwanza na kumfanya asirudi tena uwanjani. Alikuwa mchezaji aliyefunga klabu ya Simba mara mbili mfululizo, na ndio aliyeweka rekodi yake ya kipekee alipokuwa na klabu ya Yanga, na alikuwa akivaa jezi namba 14 mgongoni. Alicheza kwa mafanikio makubwa alipokuwa na klabu zote, na alionyesha kiwango bora katika soka, na hasa katika nafasi yake aliyokuwa akicheza uwanjani. Alistaafu soka na maisha mengine aliendelea, na mchango wake bado hautasahulika katika soka. Mtazamaji wa Banya Leo TV, na kwa ufupi, hiyo ndio historia ya mchezaji mkongwe na hatari. Alikuwa akiwasumbua watani wake wa jadi, Simba Sports Club, na alikuwa akimpa kichapo kila walipokutana hadi sio poa. Unaweza kumwita mzee wa makombora, kwa maana alikuwa akiachia si utani. Mtazamaji wa Banya Leo TV, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti.